Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia sasa katika sehemu yetu ya kila siku ya Ijumaa ya Shujaa wa Wiki, ambapo tunawashabikia mashujaa. Yani hawa ni watu ambao wamejitolea, wamejinyima ili kuboresha maisha ya wengine katika jamii. Na uendapo una mtu yeyote ambaye ungependa tumshabikie, hii ni nafasi yako. Tutumie jina lake, nambari yake ya simu na kitu ambacho amekifanya kupitia nambari 22155 pale mtandaoni. Waweza kunifikia @zubeida kananu kome kwenye Facebook, Twitter, Instagram. Niandikie tu ujumbe na sisi tutawatafuta na tutawashabikia. Na sasa hivi nampisha Sisili wa Kesho Madhuva. Amekutana na hao vijana ambao kazi yao ilikuwa kuwapora watu, yani pale mjini na jijini Nairobi, maeneo tofauti. Sasa hivi wamejirekebisha, wanajishughulisha na mambo yapi? Nampisha atueleze na mengi zaidi. Baadaye pia tutajifunza lugha ya ishara kupitia sehemu yetu ya Fahamu Ishara. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, Paul na Viswade, No Joan, akina Kolo hapa na waona wanashabikia kwamba Friday imefika. Haya mtazamaji, nakutakia weekend njema, tukutane siku ya Jumatatu Mungu akitujalia. Endelea kutazama KTN News. Na mtazamaji, Ijumaa ya leo Shujaa Wiki na kuleta hadi katika stendi ya Tirum hapa katikati ya jiji la Nairobi. Na unavyofahamu mtazamaji ni kwamba kurekebisha tabia za vijana wanaorandaranda mitaani limekuwa swala sugu sana nchini. Lakini kuna vijana wanaojiita nyota huru ambao waliamua kubadili mkono, kuachana na mihadarati, kuachana na uhalifu mtazamaji. Na sasa wanaaminika sana mtazamaji katika kusafirisha abiria kutoka stendi moja hadi nyingine. Hapa ninaposimama unavyoona, hii ni ofisi yao. Ni gari limeegeshwa lakini ni ofisi yao. Watakuwa natupa taarifa na vile vile tupate kufahamu, je, ni nani aliyoshika mkono ili kubadili mkondo wao wa maisha? Karibu kwenye Shujaa wa Wiki na Sisilia wa Kesho Madhuva. Tuanze na majina yako na utuambie pengine wewe kundi lenu linaitwaje na kwa nini ukajiingisha kwenye kundi hili la Nyota Huru na vile vile Maarufu Safaris. Majina yangu kamili ni Anderson Mwale, sana sana najulikana kama Mustafa. Tuko katika kundi linaloitwa Nyota Huru ambayo iko chini ya Maarufu Safaris. Tunahusika sana sana na usafiri wa abiria kutoka Nairobi hadi Mombasa, Mombasa Nairobi. Na saa zingine kama kuna wingi wa abiria pia maeneo mengine kama Kisumu pia tunafika. Na pengine tueleze ni nini ilifanya mkaanzisha kundi hili kwanza Nyota Huru, mkaingia kushirikiana na Maarufu Safaris na hususan kipindi hiki cha corona, biashara nyingi zilienda chini sana. Kwanza tulianza kama self help group ambapo tulikaa vijana ambaye tulipenda kureform kutokana na mambo ya kidunia ambayo tulikuwa tunafanya, kama kulikuwa na watu wa miadarati kama mimi mwenyewe, kulikuwa na waizi ambao wameacha uwizi, kulikuwa na madada ambao walikuwa ni makahaba. So tukakaa chini tukaanzisha self help group ambapo inaweza kutufanya tusahau na mambo yale ya kizamani, angalau itupatie shughuli. So self help group ndio hapo tukaungana na bwana Steven Kinudia kutengeneza Maarufu Safaris, akatupatia maarifa ya kuwa tunaweza husika na biashara ya usafiri wa abiria kutoka Nairobi kwenda Kisumu, ambapo wengi wetu wamepata ajira, karibia vijana 30 kama ni wachache, manake kuna madereva, kuna hao ambao wako hapa wanatafuta abiria ambao wanaitwa jina la utani kama manamba. Kuna makarani ambayo tuko nao na sisi wenyewe kama wasimamizi. So ni watu wengi sana wanategemea Maarufu Safaris pamoja na Nyota Huru. Ndio. Kwa nini hamkufanya hili kitambo? Kwa nini likafanyika msimu wa corona, wakati corona ndio iliingia watu wengi wanafunga biashara lakini nyinyi ndio mkabobea? Kwa nini wakati huo? Kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na sababu zake, na nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati huo ndio tumetengeneza self help group. Na wakati huo ndo pia tukakinudia akakuwa anaanzisha Maarufu Safaris. So tukamaji
wakati mabasi yamefungwa hakuna kusafiri, tukakuwa tunatumia hizi gari ndogo kwa kusafirisha watu kwa urahisi kutoka sehemu moja hadi nyingine. So ilikuwa ni mwaka wa 2020 mwanzo ndio tukapata fursa, na kama ninavyo nimekuelezea ndio ikakuwa tumepata breakthrough ya usafiri, kazi ikakuwa rahisi kwetu. Ha, kazi yenu wenyewe mnaifanyaje? Kwa mfano tueleze ule mpangililio na mwisho wa siku posho yenu mnapataje? Maarufu Safaris, kwa uhakika hatuna magari, tunategemea magari ya watu ambao ni mtu analeta, anajiregister na Maarufu Safaris, alafu sasa sisi tunamtafutia abiria, wengine tunawatafutia mpaka dereva, tunamwekea abiria, gari inaenda Mombasa. Yeye ile profit atabaki nayo ndio ya kwake. Sisi tunamwekea mafuta, tunamlipa dereva, na sisi pia tunapata commission yetu. Lakini tungependa in the near future tupate magari yetu kama mawili na mbili, shuttle kama tatu hivi. Zingine zitakuja tu kulingana na mipango yetu tulivyoipanga kama itawaka. Sasa kwa siku pengine profit mnatengenezaje? Najua sio rahisi na tena mko wengi. Inakuwaje sasa? Profit, to be honest, kwanza tuko na challenges mingi sana kikazi. Kwa sababu ndio Maarufu Safaris ni registered group na Nyota Huru pia the same. Lakini sasa wakati tunafanya kazi hii ya gari ndogo, abiria sasa zingine wanaona kama hizi gari ndogo haziko safe, manake ndo wanakuja kuzilan saa hizi kuwa gari ndogo zinaweza wasafirisha barabarani. Traffic kama gari sasa ni 7-seater, unaona kulingana na sheria za corona lazima ibebe kama ni wengi watu tano, na abiria sasa zingine hawana hiyo pesa, labda walipe at least 3000 per person ndo itoshe kubeba watu tano, kila mtu apate riziki yake. So faida kwa siku Maarufu tuseme kama 2000 on average. Yes. Nimeona kuna gari hapa ambalo limeegeshwa. Mnaniambia kwamba hii ndio ofisi yenu. Lakini mtu atajiuliza kwa nini tu msikomboe ofisi hapa? Nyumba ni nyingi hapa mjini. Na ikiwa mlipewa hili gari basi, nani aliwapa? Ofisi moja mjini, kwanza kuna mambo mengi, lazima uwe na pesa kama goodwill. Alafu rent ile cheap kabisa, labda upate ni shilingi 1030 kwa mwezi. So hatukuwa na uwezo huo. Manake wengi wetu kama nilivyokuambia ni watu wamereform kutokana na miadarati na mambo mengine mengi. So ni watu ambao hawakuwa na income ati wamekuja kuungana kufanya biashara. Kama mimi mwenyewe nilikuwa katika miadarati, nikakuwa kwenye street. So unaona nilikuwa penniless. So tuliongea na mdhamini mwenye Nissan sasa. Tukaongea na yeye tukamwambia tupatie tuifanye kama ofisi. Ilikuwa lazima we had to innovate. Yaani tuwe innovative ndio tupate risk. So tukaona kwa sababu ofisi hatutaweza kulipa, angalau kama hii Nissan kwa siku tunampa hata kama ni shilingi 1000 badala ikuwe imelala kwa nyumba, tuigeuze kuifanya ofisi. Mnapotuambia kwamba kwanza wewe ulikuwa kwenye uhalifu na wenzako vile vile mlikuwa watu wa mihadarati, ulikuwa uhalifu wa aina gani? Na pengine hata uliai kutiwa mbaroni ama kushikwa? Pengine mlikuwa wapi? Nimeona watu wako wengi hapa. Yaani hiyo taswira, hiyo picha, na mlikutania wapi na kinuthia? Okay, mimi mihadarati yangu kuishi kwangu ilikuwa ni hapa hapa katika hii street tunaiona, as in River Road na hii Accra Road paka Kirinyaga Road. So haya yote yalikuwa ni maeneo yangu sana. Hakuna mtu asiyenijua hapa ama asiyejua story yangu. So mimi katika wakati wangu ya drug addiction ilikuwa kupata pesa ni ngumu, manake sikuwa na kazi. So labda vijana hawa kutoka wanaishi Ngara, nilikuwa nawafanyia timing, wanakaa Ngara kwenye ma hostels na wanaenda juu labda Nairobi University, wengine wako kwenye hizo college ziko huko juu. So mimi nilikuwa nawakabia tu hapa hapa si mbali, manake watu pia walikuwa wananiogopa, wanajua ukimwambia Mustafa hicho unachokifanya si kizuri, wanajua what next kitatokea. So ilikuwa mimi ni hapa hapa tu, nikikaba mmoja nikimtoa simu ama pesa taslimu, ndio hivyo mimi nimepata riziki yangu na nimewezesha kupata miadarati yangu. Ndio. So Steven alikuwa anafanya na hizi Noah awali. Steven Kinudi alikuwa anafanya na hizi Noah awali. So akatushawisha, akatuambia badala ya kama mimi sasa, badala ya kufanya hizo shughuli unazofanya, mwelekeo wako daka mwisho haitakuwa na faida, mwisho tu ni kukufa. So the best thing to do, njoo mimi nikufundishe hii kazi ya usafiri,
uachane na mihadarati, maanake huwezi fanya kazi kama bado uko kwenye mihadarati. Uachane na mihadarati ni kufundisha hii kazi, angalau na wewe pia upate familia, ukuwe mtu mzuri, maanake utafanya hivi mpaka lini? So na mimi pia nikakaa chini, nikafikiria, nikaona ni jambo zuri, nikawashawishi wenzangu pia, ambe waliweza kureform, walireform. Wale ambe bado wako, tunangangana kuwa reform. Ndiyo. Mko na mtandao ama wapi pengine huwa mnajimarket? Maana kama mimi sikujua kuhusu hii Maarufu, lakini sasa nimejua, mtu mwingine atajuaje? Kama Maarufu Safari ziko kwenye Facebook, iko kwenye WhatsApp. So website ndo bado hatujaitengenezea website. Lakini kama simu pia tumeweka nambari za simu hapo mbele ya ofisi, ambapo ukitaka kuwasiliana nasi unaweza kuwasiliana na sisi. So ni hiyo simu, Facebook na WhatsApp. Tuzungumzie wanachama kwa ujumla. Maanake umeniambia mko takriban zaidi ya 30. Mnagawaje kile kipato ambacho mnapata kwa siku, na pengine mnaridhika mwisho wa siku? Alhamdulillah, wengine walipata ajira kama madereva. So wao most of the time wako kwenye trip. Akienda anaenda kama dereva. So mshahara wake analipwa kama dereva. Ambaye sisi tuko kwenye ofisi tumebakia kama watu 7-8. So gari ikiondoka, ile pesa ya gari tunaikusanya. Nyingine vile vile, so hata tukitoa gari 4-5 kwa siku, at the end of the day hiyo pesa tukigawana, hata kama ni 500-500, 300-300, ile ambayo tutapata ndio yetu. So kama unavyojua biashara kuna siku za kupata, na so hiyo ndo tuna survive nayo. Mwisho ungetaka kusema nini? Zungumza na wananchi huko, zungumza na serikali, unasema nini? Kwanza ningeomba kuongea na vijana wenzangu ambao wako kwenye mihadarati. Ningewaambia muda ni mfupi, inafaa waanze kufikiria kureform, pia wawe raia wema. Pili ningeongea na raia, ni raia wema, niwaambie kuwa wasiogope hizi gari ndogo noa, wakidhania kana kwamba labda zina uhalifu, wataenda waporwe mbele ama nini, la sivyo. Maarufu Safari saizi kuna miaka 2, hatujawahi kupata incident ama accident yoyote ambayo imewahi kutokea, tunashukuru Mungu. So wasiogope noa, wakuje. Bei tofauti ya noa na ya basi ni shilingi 200 au 300, na unaona noa unaenda na masaa 6 ilhali basi unaenda na masaa 10. Tatu, ningependa kuomba serikali na wadhamini wote kwa jumla waweze kutusaidia, na manake tunahitaji ofisi. Tungependa kufungua sehemu ambayo wenzetu wanaweza kufanyiwa counseling, wakaelezewa madhara ya mihadarati, badala kama kuna ile mat ngara, wanaenda wanapewa dawa alafu wanarudi tu. So unaona hujamsaidia huyo mtu, manake anarudi pale pale, the same same place, anaenda anazidi kusocialize na the same same people. Ina maana ataendelea tu na mambo yale yale ya kawaida. So inafaa tuwahatarishe kutokana na mambo wanayofanya, either ni maovu ama utumizi wa dawa za kulevya, alafu wapawe shughuli ya kufanya. Ambapo kama Maarufu, sisi tunashukuru kama watu 30 ambao wamepata ajira kutokana na Maarufu. Si watu wachache, manake pia watu 30 wanategemewa na familia zao. So it's a chain. So serikali pia iweze kutusaidia, either kama na resources hivyo, ama hizo mambo za youth vile wanasemaga, wanaweza saidiwa wakapata, manake tuko register, tuko na certificate na kila kitu. So pia polisi wale ambao wanakuja kushika hawa vijana wetu wanaotafuta riziki, wakisema ni manamba, tafadhali, hawa vijana hawana maovu yote wanayofanya kwa sasa, ni kutafuta abiria kumpakia kwenye gari na apate riziki yake. That's all. Nimekuwa jambazi miaka mingi, I think inajulikana, stories zangu zimefanywa, nimekuwa kwa drugs from 93, crime, robbery, murder, zote nimefanya, lakini nilireform. And then Steve alivyoanzisha hii kampuni ya Maarufu, akatupatia motisha kwamba tukishikana tunaweza saidia wengine. So akaregister company na akatushika mikono ili tukaweza kusaidia wale wako chini yetu. So mimi nimefaidika hapa kwa sababu pia napata kakitu naweza peleka nyumbani bila kuibia mtu wala nini. Napata yangu ya halali. Gari yangu huwa inabebea hapa. I meet my daily basis through Maarufu. So nalipa school fees through Maarufu. Vitu zangu zote
nalipa through Maarufu. Abiria huwa anabeba hapa from Nairobi to Mombasa. Nikifika Mombasa pia napata abiria na rudi. Ama kweli mtazamaji, wanasema mui huwa mwema. Kwa vijana hawa kuitikia mwito na kuondoka mitani na vile vile kutupa kwenye kaburi la sahau uhalifu aina mbalimbali, tunawapa kongole zetu. Na vile vile Steven Kinuthia kwa kuwashika mkono, ndiposa wao ndio mashujaa kwa wiki hii. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kuacha na sehemu yetu ya kila siku ya Ijumaa ya Fahamu Ishara. Hello everyone. My name is Margaret Odhiambo. My sign name is this. What do you do? What do you do? Do you know Kenya Sign Language? Do you know Kenyan Sign Language? Thank you.